Karibu mtazamaji, tuingie viwanjani ambapo viongozi wa ligi ya kandanda humu nchini Tusker FC wananuia kuendeleza msururu wao wa matokeo mazuri watakapochuana na Bandari hapo kesho. Deogracius Ojoka ambaye ametia kimiani bao 5 msimu huu anatarajia pia kuendeleza msururu wake. Yeah, the motivation for me this season because we have now to work as a team together now, because last season we didn't start well as like this season, but this season we have catch up. I think the pre-season also helped us at least in maintaining this shape, so it's the effect of the pre-season that is at least making us perform well. The target this season for myself I'd wanted from 15 and above. Work toward, alafu pia nataka ni clock many minutes, sio about 60 hapo, nataka ni work hard, ni clock around huko 80 or 70, alafu pia natarget sana kupea na assist mingi, na pia kufunga. Nililearn vitu moja, mbili, tatu, next game pia nikipewa hivyo, nita make more effort, nitaendelea kuwork hard pia hivyo hivyo, ndio ni at least nisaidie timu yangu ifike level lingine. Na mpenzi mtazamaji.